nahitaji Kipele awe mwanamke wangu. Jioni ya leo nitamfuata Kipele hapa, mpate kokote alipo na umrudishe nyumbani, na endapo nisipomkuta nitamwaga damu yako wewe pamoja na huyo Kipele. Umenielewa? Dada, kiukweli mimi nampenda sana Kipele, na hakuna mtu yoyote ninayempenda zaidi ya Kipele. Siwezi kukaa mbali na Kipele dada, nampenda sana. Nalijua hilo, hata sura yako inaonyesha kama unampenda Kipele. Kipele, je, wewe unampenda mdogo wangu kama anavyokupenda? Nimekuwa muda mfupi sana katika maisha yenu, lakini nimegundua kuwa Mani ni mwanaume sahihi sana. Kusema kweli nampenda sana. Kipele, kama unampenda mdogo wangu, basi uendelee kumpenda, kwa sababu sitafurahishwa siku nije nikute analia kwa ajili yako. Kama unavyoona tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu. Usijali wifi, na kuahidi sitamuumiza mdogo wako, maana nampenda sana kusema kweli. Asante. Sasa nimemaliza tambiko langu. Utakuwa na nguvu maradufu na utaweza kutimiza kile ulichokusudia kufanya. Asante sana dada yangu, asante kwa kunisaidia, na pia nishukuru sana mizimu yako kwa kunisimamia toka mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Usijali, inatakiwa tukomeshe huu uchawi uishe kabisa hapa kijijini.
Sawa. Mshirika, kuna habari mbaya sana. Habari gani hizo? Inaonekana mkoba mkuu umeshatumika. Umetumika? Ndiyo, umeshatumika. Inaonekana Sabra kuna mtu amempa. Sasa tunafanyaje? Inabidi haraka sana tumue Sabra, kisha tuchukue mkoba wake, utatusaidia kwenye mambo yetu. Sawa. Maneno yako ni sheria kwangu kwa sababu wewe ni mkuu wangu. Sawa. Jiandae. Kesho tutaianza hiyo kazi. Peru, nani mwingine? Ni mimi, namba yangu ni hiyo moja. Mmehangaika kunitafuta, sasa mmenikosa. Nimekuja na sasa sijui. Najua kila kinachoendelea, vyote mlivyovifanya. Mmemua mamangu, najua. Bado mnahangaika na mimi. Sasa kwa taarifa yako, kitu usichokijua, mimi nimeshindikanika. Siwezekaniki. Kampe taarifa huyo mwanga mwenzio, siwezekaniki. Koma wewe. Au maana nataka mwambie mamako mdogo? So mimi hainihusu. Tena hunijui. Nakupa taarifa wewe kwa sababu najua taarifa zikifika kwako. Kwa huyo mwanga mwenzio lazima zitafika. Upo hapo. Mtanihangaikia sana maisha yangu na hamu ya wezi. Sipendi kufuata. Fanyeni ya kwenu. Kwani ya kwenu nyinyi kuyafanya mnashindwa? Mpaka mhangaike na ya kwangu. Ya kwenu inawashinda? Kama hamna kazi nendeni hata chooni basi mkajitizame. Kwa nini mnahangaika na maisha yangu? Mara huku mara nimetoka Dar. Nimekuja huku kuja kuzuru kaburi la mama yangu na sio matatizo yenu. Sitaki mnifuate. Mniache. Oh, kumbe tu wewe unajifanya jeuri. Sasa leo nakuua. Yaani leo nakuua peupe ili ujue mimi ndo Peru. Hakuna mwingine. Namba yangu ni hiyo, ni moja. Sijui unanielewa. Kosa mbwa wewe. Wakipele. Kwa nini unamsumbua mamako kiasi hiki? Kwa mjomba wako hujafika wala kijijini haupo. Umejificha hapa msituni. Mimi sipo tayari kurudi na kuendelea na uchawi. Nadhani sheria zetu unazijua. Mtu atakaye kaidi anapewa adhabu ya kutafunwa. Sasa ni bora ungerudi haraka kabla hiyo adhabu ya kutafunwa haijafuata. Usinitishe, na mimi siogopi chochote kile. Kwanza kwa mama sirudi, na sasa hivi nina maisha yangu mimi huko. Kwa hiyo ni bora mniache tu. Unajifanya jeuri. Tambua mimi najua sehemu ulipo. Nitamfuata mama yako na nitamweleza kila kitu. Mahali ulipo na adhabu itatolewa, tutakutafuna. Mshirika, mbona umeniita hapa ghafla na sielewi ni kipi kinaendelea? Nimemwona mwanao. Umemwona wapi? Maana namtafuta sana. Hata leo Champo alikuja nyumbani na anachodai anamhitaji Kipele, yaani sasa hivi niweze kwenda naye. Nimemtafuta sana Kipele. Hebu niambie umemwona wapi? Kipele yupo mikononi kwa Sabra. Kwa Sabra tena? Hivi huyu Sabra ananitafuta nini? Jamani, Peru yupo mikononi mwake. Mwanangu yupo mikononi mwake. Huyu dada hivi ana akili kweli? Kwa sasa hayupo kwenye makazi ya Sabra. Yupo na mdogo wake na Sabra, Amani. Wako pale mbele tu. Na hapo ndio rahisi kumpata. Kwa sababu unajua, akiwa mikononi kwa Sabra, kumpata ni ngumu. Nashukuru sana mshirika. Ngoja niwahi. Maana nisipofanya hivi, Champo hata nisamehe kabisa. Asante sana mshirika.
Kipele mpenzi wangu, mimi naona unajisumbua tu, huna sehemu yote utakayojificha mimi nisikuone. Nakupa sekunde chache tu, nitakuwa nishakukamata na upo katika mikono yangu. Yaani unajifanya mjanja. Subiri sasa leo nikuonyeshe kwamba mimi ndo mzefu wa msituni toka nikiwa mtoto. Haya, mimi naona unajidanganya tu. Kingine usichokijua, mimi ni kama mbwa. Popote utapokuwa unakwenda, nitajua upo wapi kwa sababu nafuata harufu yako. Nimeshakukalili hadi harufu yako. Mama!